unajua gani sasa? Yale mabuyu, yale mabuyu yako na kasi mara nyingi sana. Unaweza tumia kama shampoo. Unaweza tumia kama mabuyu kwa karangu kakula, kama zitumia kama flavor. Unachukua samaki wako unamchemsha, unachukua mabuyu unaweka ndani. Na ulisema ati hiyo sherehe wa Giriama inaitwaje? Unaona? Inaitwa Mekatiliwa Menza Festival. Oh, sasa hiyo ndio inafanyika hapa every year. 88 mwezi wa 8. Oh, sasa hii mwaka ishafanyika. Ishafanyika. Kabla tuende kwa debe. Ishafanyika sasa hapa. Yes. Hapa ndo sacred. Oh. Yeah. Sasa kufika hapo inafaa nitoe viatu. Yes. Kama hakuna mvua, magonjwa, wale wazee wetu wa Giriama wanakuja hapa na ule unga wa mahindi. Wanapika uji. Na uji sasa tunatumia hivi kama viungo.